Raisi wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi amejaribu kuongea na mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kwa matukio yaliyofululiza juu ya klabu yake ambayo yamekuwa ni kama yanawakatisha tamaa na kuwarudisha nyuma kimtindo. Lakini yeye ameendelea kuwasisitiza wananchi na mashabiki lakini pia na wanachama wa klabu hiyo kuendelea kupambana na kushikamana katika kipindi chote hiki ambacho wanapitia. Kwa sababu yeye anaamini kinachoendelea ni kurudishana nyuma na kukatishana tamaa. Ni kama watu wengi sasa hivi wamekuwa against na wao. Yani kwa kifupi ni kama hawataki Yanga wafanikiwe kwa kila kitu. Kwa sababu wakiangalia moto walionao kwenda kwenye ubingwa ni mkubwa sana. So maadui wamekuwa ni wengi sana. Wamekuwa wanawakatisha tamaa viongozi, kuwa wakiwa aresti viongozi kwa makosa ambayo ni ya kawaida sana. Hususani katika swala ambalo limemkuta Ali Shabani Kamwe juzi kwenye mchezo wa Tabora United. Lakini pia na Dar es Salaam Young Africans. Yeye kwanza alianza kwa kumpa pole Ali Shabani Kamwe kwa kile ambacho kilimpata. Wote tunajua taarifa zilitoka jana asubuhi kwamba Ali Shabani Kamwe toka juzi usiku alikuwa amekamatwa na kwenda kulala Central. So hebu just imagine kiongozi lakini pia na mtu mwenye umaarufu wake kama Ali Shabani Kamwe, mtu ambaye tunajua hana makosa yoyote. Lakini ni vile tu watu wameamua kumtengenezea makosa. Hizi zote ni mbinu za kisiasa. Lakini pia ni mbinu ambazo zinatumiwa na maadui kwa ajili ya kuwarudisha nyuma Dar es Salaam Young Africans wasiweze kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Sasa raisi alianza kwa kumpa pole Ali Shabani Kamwe. Tunakupa pole sana Ali Shabani Kamwe kwa tukio ambalo limekupata. Kwanza tumeshtuka kwa sababu si kawaida kwa kiongozi wa mpira kuweza kuingia kwenye mkwaruzano na viongozi wa siasa. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo vita imekuwa ni kali. Kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo basi ni viongozi wengi wa mpira wangekuwa wameingia kwenye mitafaruku kama hii. Wewe si wa kwanza kukwaruzana na wanasiasa. Tuna ushahidi, wapo wengi sana ambao wengine kabisa live wanaenda wanaongea kumdistract kiongozi. Lakini hakuna kinachotokea, watu wanachukulia ni michezo na maisha yanaendelea. Akawekea mfano kama kuna kiongozi ambaye amedharauliwa sana na amesemwa sana kwa maneno ya kebehi. Kama angekuwa kama wa viongozi wengine basi viongozi wengi wa mpira wangekuwa wameshafungwa au wangekuwa wamelala sana selo. Hapa tunamzungumzia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba ambaye amekuwa akisemwa sana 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 kutokana na kumiliki klabu yake ya Singida Black Star. Na amekuwa akizungumzwa mambo mengi sana ambayo muda mwingine ni ya kumkosea heshima. Lakini kutokana na ustahimilifu lakini pia na kujua kwamba yupo kwenye sekta gani kwa sasa hivi anahitajika aishi kwa namna gani, ndio maana hayo yote yanapita. Lakini kuna viongozi ambao yeye anaweza kaanzisha chokochoko, ukimjibu tu ni tatizo. Sasa kwa mimi siwezi kulihalalisha hili ambalo limetokea kwako Ali Shabani Kamwe kwamba huenda labda wamekuonea au la, kwa sababu lipo polisi. Kwa mimi naliacha liwe hivyo hivyo. Lakini sisi kama uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans tunasema hivi ni vita. Hivi ni vita na tunahitajika kupigana, kusimama kidete ili tuweze kuvishinda. Kwa sababu penye mafanikio hakuna urahisi na si kila mtu atapenda mafanikio yako. Kwa hiyo hilo tunalijua na ndio maana tunaendelea kupambana. Kwa sababu tunaamini
katika mafanikio yetu si kila mmoja atayapenda na atatusapoti. So ndo mwanzo tunatakiwa tuendelee kupambana, tuwape nguvu wachezaji wetu wazidi kuipambania klabu yetu. Lakini pia sisi wenyewe viongozi tushikamane, tuendelee kupambana kwa sababu tumeshajua hakuna kitu kizuri kama ukamjua adui yako, utajua ni jinsi gani ya kupambana naye. Tofauti na pale ambapo unapambana, unaona unasapotiwa, kumbe hao hao wanaokusapoti ni maadui zako. So itakuwa ni ngumu jinsi ya kuattack. Lakini sisi tunawajua, maadui wetu tunawajua. So ni rahisi sana kupambana nao, ni rahisi sana kuona mimi hii vita tutaishinda vizuri na ubingwa tutachukua, na mashindano mengine ambayo tunashiriki tutafanya vizuri. Niaminini wananchi, mimi ni kiongozi imara na ni kiongozi ambaye nayaona mambo kabla ya watu wengine hawajayaona. So hivi vitu ambavyo vinaendelea mimi nilishaviona toka mwanzo nachora ramani ya ushindi kwa klabu ya Yanga. Mnafikiri ni kwa nini sisi kama Yanga tumeshindwa kupita kwenda robo finali mashindano ya CAF Champions League? Najua hilo hamwezi kulijua na mtabaki kusema tu wachezaji wetu ni wabovu, hawakufanya vizuri. Hivi ni nani ambaye ile mechi ya kushuhudia ilivyokuwa inachezwa? Naamini hakuna ambaye hakushuhudia, na naamini hakuna mwana Yanga ambaye aliamini kama tungeweza kutolewa kwenye mechi kama ile. Na kama uliangalia mpira ulivyokuwa unaenda, kweli ile mechi ilikuwa ni rahisi sana kwetu, lakini ndio hivyo tukatolewa. Na haya yote tunajua. Mimi ni kama kiongozi nilijua hili litenda kutokea. Sikutaka kupanic kwa sababu niliyajua yote hayo mwanzo. So nilichokifanya ni kuendelea kutengeneza solidarity kwa wachezaji, lakini pia confidence kuwapa wachezaji, as well as kujituma kwa kila namna, kupambana kwa kile ambacho tunacho. Lakini tukiamini haya mashindano ya CAF Champions League tutayapata tena mwakani, kwa sababu tutachukua ubingwa mwaka huu. So mwakani tukipata huo ubingwa, kwenda haya mashindano ndo tutajua pale ambapo walitushika ili tusiweze kupita, sisi tutaanza napo kabla hata hatujapafikia. Kwa hiyo wananchi tushikamane, tusiwe na unyonge wa aina yoyote ile. Sisi ndo mabingwa, lakini pia sisi ndo klabu kubwa kwa hapa Tanzania kwa sasa hivi. Hakuna ambaye anabisha kwa hili, no doubt. Kwa haya yote yanayotokea ni wivu tu wa maendeleo ambao watu wanauona kwetu, lakini hawataki kuamini na kukubali kwamba sisi ni mabingwa, lakini pia sisi ni klabu bora barani Afrika. Hilo hawataki kukubali, kwa wanatumia mbinu tofauti tofauti ili kuweza kutukatisha tamaa. So hiki ambacho kimempata Comrade Ali Shabani Kamwe ni moja wapo ya vile ambavyo watu wanavipanga kuendelea kutudistract wa viongozi, lakini pia wachezaji wetu waingie kwenye huo mtego. Lakini nachoshukuru ni kwamba mimi na wachezaji wakomavu sana katika klabu yangu, na wengi walisema nimesajili wazee, lakini mimi nilikuwa najua nasajili wachezaji hawa kwa sababu najua wana ukomavu wa akili ili kupambana na haya ambayo yangeweza kutokea na yanaanza kutokea sasa hivi. Kwa wanajua jinsi gani ya kupambana nayo. So nawashukuru sana wananchi kwa kuwa pamoja na sisi viongozi wenu. Nawashukuru sana wanachama na mashabiki kwa kuendelea kuisupport timu yenu kwa kila kitu ambacho kinatokea. Mimi nawaahidi kila kitu kitakaa sawa, ubingwa tutachukua, na mashindano yoyote ambayo tunashiriki tutashinda. Achana na kuwakatisha tamaa hawa viongozi, lakini mimi naamini viongozi wenyewe wana akili nyingi sana. Hata Ali Kamwe huyo mnayemuona ni kijana mdogo, lakini akili yake ni kubwa sana. Na ndo maana katika matatizo yote anayoyapitia hajawahi kuonyesha nia ya kukata tamaa kuipambania klabu yake. So huyu ni shabiki nambari moja wa klabu ya Yanga, si kiongozi tu ila pia ni shabiki. So tuendelee kumwombea na kumpambania ili Mungu azidi kumpa hiyo nguvu, azidi kuipambania klabu yetu. Asanteni sana wananchi.